to myself. I command my body. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. In Jesus' name. After he says Jesus' name, baada ya mimi kusema katika jina la Yesu, you're gonna say amen. Wewe utaenda kusema amen. Problems, matatizo, of headaches, ya kichwa, be healed in Jesus' name. Ponywa katika jina la Yesu. Be healed in Jesus' name. Ponywa katika jina la Yesu. The local demon of Makata, mapepo makata, I rebuke in Jesus' name. Ninakemea katika jina la Yesu. Leave this place. Ondoka mahali hapa. Demon of Sabiana, Subiani, mapepo Subiani, of adultery, ya uzinzi, be gone in Jesus' name. Uondoke katika jina la Yesu. Amen. Roha sa kurithi, kila roho za kurithi, spirit of infirmity, roho ya udhaifu, I rebuke you. Ninakukemea in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen.